الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبو القاسم الأمير وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله: وعلى من نفع به وبعلومه في الدارين آمين. وإن كان قد أوصاه أحد بالسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم لبابا atakapokuwa kwamba amemuhusia yeye yoyote kumtolea salamu Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, wewe mwendaza kwa hali haji maada watu, kuna watu lawalo wakakwambia kwa salamu kisoka kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, tolee salamu, tolee salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa dhahiri eh, nasema wa inkana kada usawa ahadun, itakapokuwa amemuhusia yeye yoyote ni salamu kwa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ndio Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Qala, nasema hivi: Assalamu alayka ya Rasulullah, amani juu yako wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Min fulani bin fulani, kutokana fulani bin fulani, mfano ni Abdullah bin Said. Assalamu alayka ya Rasulullah, min Abdullah bin Said. Thumma yataakharu, kisha atarejea nyuma. Kadra dhira'in, kiasi cha dhiraa moja hii, dhirani hii kipimo hichi, kutoka kwenye kisuguli mpaka cha kidole ila jihati yamini, atakuja upande wa kuliani kwake. Wewe umekabili kaburi ya Mtume wa salam, ni hapo unamtolea Mtume wa salam kwa salam, kisha utarudi nyuma kiasi athira. Kisha anasema yataakharu kadra dhiraa ila jihati yamini, atakuja nyuma kiasi cha dhiraa upande wa kuliani kwake. Maanake Mtume sallam umekaa, tumesema kuna nyuma kadi ya arbaata adhran, dhiraa nne. Sasa ukienda kumzuru Sayyidna Abubakar, maanake we umekaa bila kaburi na Mtume, kisha utashuka umekuwa kabla wewe baina yako na ile kaburi ni dhiraa nne, umemaliza kumfanya kumtolea salamu Mtume sallam, utarudi nyuma kisha utakwenda upande wa kuliani kwako. Mfahamu eh? Kuliani kwako utamtolea salamu Sayyidna Abubakar Siddiq kiasi ya dhiraa moja tu, basi kiasi ya dhiraa moja. Fa sallim ala abi bakar, atamtolea salamu Sayyidna Abubakar Siddiq. Naam. Naam. Takwenda utarudi nyuma, amesema mataakharu qadra dhiraa ala jihati yaminihi, fasalim ala abi bakr, tumtolea salamu Sayyidna Abubakar. Manake tufahamiane hapa, wewe ukienda kufanya ziara kile unakipa mgongo Famele vizuri eh? Kimbe wana kipa mgongo, wana kome kabili makaburi, maeleka kaburi la Mtume na sasa. Na makaburi haya, kwanza da Sayyidna Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, la Mtume na sasa. Kisha limo kuja na Sayyidna Abubakar kwa kichwa chake kiko mbinguni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa nyuma ya Mtume, ukienda kwa upande wa kiblani, kaburi la Mtume liko mbele na Sayyidna Abubakar liko nyuma. Lakini kichwa cha Sayyidna Abubakar kiko mbinguni kwa Sayyidna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisha limekuja kaburi la tatu la Sayyidina Umar, nalo pia limekuja mbinguni kwa Sayyidina Abubakar. Tumefahamiana? Sasa wewe unafanya ziara, unakuja mbele, unasimama hapa kwenye kichwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unasimama hapa iko kwenye kichwa mbele yake kwa usawa wote. Kisha utakuja nyuma, utasogea
utoki hatua moja na tena uje una upande wa kuliani, itakuwa sasa umekabiliana na Sayyidina Abubakar, wewe unakuwa ni kuliani kwako kwa sababu umewakabili wao. Tunafahamiana eh? Wewe unakuwa ni kuliani kwako, umewakabili, umetoka kwa Mtume sana unakuja kwa Sayyidina Abubakar, ukitoka huko unakuja kwa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Naam, sasa ndio maneno haya wainkana. Naam, akasema thumma yataakhkharu qadra dhiraihi, nishatarudi nyuma kiasi cha dhiraa moja eh, ila jia tiamini kwa upande kuliani kwake. Maana wakati unarudi nyuma unakuja na kuliani, ndio maana yake kuna kurudi nyuma kabla moja kwa moja nyuma, na kuna kurudi nyuma lakini unakwenda kuliani, unarudi nyuma hapo unakwenda kuliani dhiraa moja dhiraa moja ukijaza kwa hivyo, unafahamu? Umetoka kwenye kwa kuelekea Mtume salamu, sasa unamwelekea Sayyidina Abubakar Siddiq. Sawa? Fa sallimu ala Abi Bakr wa tamtuni salamu Sayyidina Abubakar Siddiq. Thumma ta'akhkharu dhira'an akhar. Kisha turudi nyuma dhira moja. Kwa upande kulia ni maana sio kama utakuwa umekabiliana naye bidhabti na Sayyidina, lakini kwa tatibu hii kwa sababu maiti haiwezekani kwamba na dhira moja. Tunafahamiana? Utarudi tu dhira moja nyuma ndio kulia ni kwako. Hiyo ni taaduban, kufanya adabu tu basi. Sawa eh? Turudi dhiraa moja kusimama kwa Mtume sana, turudi dhiraa moja kwa nyuma na kuliani kwako. Ndio hiyo hatua moja. Ukimaliza kwa Sayyidina Abubakar hatua moja na kuja kurudi nyuma na ndio unarudi na kwa kuliani kwako. Ile hatua ukirudi nyuma ndio huko unasogea kuliani. Ndio hiyo hatua moja. Ukipima kwa hivi ni hatua moja na hivi ni hatua moja. Sawa? Na kwa kitabu unasimama pale na Mtume salamu Sayyidina Umar. Ngoanuma. Ni adabu. Mtu kama ulivyokuwa wakati uko hai unavyomkurubia na akiwa maiti ndio hivyo hivyo basi. Sasa Mtume wa Mwenyezi Mungu amewekwa masafa dhiraa nne. Dhiraa nne sasa kwenye kikutecho na kikutecho. Kwa ufupi tu, dhiraa za kati na kati. Ama watu wengine dhiraa zao fupi fupi unaweza kupata hata saba. Watu vifupi fupi. Na watu wakuwa warefu unaweza kupata dhiraa tatu kwa. Kwenye mirefu. Lakini dhiraa ndeza mkono ndo kwa mtaje wakati na kati simba simfuki eh hasa kisimamo kwenye kabla Mtume fanya basi na maulama eh mabwana kubwa kubwa ambao wewe leo ulipo haya je unakaa chini paja lake tu karibu ni hauna mwingine heshima unakalia na imbali vile ihtiramu ndio kumfanyia wakati huu haya na kwenye kabla lake kumfanyia hivyo hivyo fanya ziara eh na ziara shehe wako katukaa katuko hali na tunakalia na mbali kuna kinamba kimya basi na kwa kule lake mfanye hivyo baada hiyo kama ndio unafanya ibada tunamwabudu yeye ah ama kule sinamwambia heshima kabla kwa kama sawa eh? Adabu hizo ni adabu tu man mata akhar man dhira ila jiyati yamini wa salim ala bin bakr thumma ta akhar dhira an akhar kisha ndio nyuma dhira nyingine li salami ala Umar radiyallahu anhuma, kutulia salamu sana Umar, Mwenyezi Mungu awe radhi wote wili yeye na Sayyidina Abubakar. Thumma yarji ila mawqifihi al-awwal, kisha tarudi pale aliposimama mwanzo, aliposimama mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kubalat, kubalat wajhi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Bei ina shadda haina shadda? Hiyo kubala bei ina shadda haina? Aya shada kubala tirasi wajhi rasulillah na salam mbele ya uso wa Mtume na salam fa tawassal bihi apo tatawassal na Mtume na salam bi anna atawassula bihi siratu salafi salihin, kutawassal na Mtume salam ndio sira ya mitume watu waliotangulia salafu na saleh watu waliotangulia al-anbiya manabii wal awliya na mawali wa ghairi mnajina ametawasali Sayyidina Adam. Mfahamu eh? Ametawasali Sayyidina Adam, baba yetu. Ametawasali na Mtume na sana. Mfahamu eh? Mayahudi, wametawasali na Mtume na sana. Mayahudi eh? Walikuwa yastaftihuna bi. Wanataka wapate ushindi. Wanasema sisi tunatawasali na mtu ushindi kwa huyo Mtume ambaye unataka kumtumiliza. Ambao wao wanajua sana ni ya kitabu. Kitabu chao. Ametawasali. Alafu hapa anatuambia shirki. Basi tunawazimba ndio kwamba huyu tena anafasha ndio kama sisi mimi tunajua ni Mwenyezi Mungu, tunatawasali kwa heshima yake na cheo chake bwana huyu Mwenyezi Mungu, na sisi tusikitikie. Ndio kuona Qur'ani tu watu hataki kusoma, na kama wanasoma basi wanaona nafasi na kwenda kwao kwenye Qur'ani. Ndio kuona kwa Mwenyezi Mungu ajalie tu tumefika katika huu mwaka huu shadotani kuhusu sanduku lile tabuti lile
Haya ndio mambo ndio maajabu zaidi. Kusikia pale tabuti ile watu inaitwa na Ali Harun, Ali Musa, Ali Musa, Ali Harun. Hiyo ndio na maajabu kulikuwa hiyo tabuti. Mungajalie tufike kwenye darasa hili. Ziko aya ziko karibu karibu. Inshallah taala. Sasa tu hapa tumemaanisha akili bwana. Kwa hivyo faisali mwa tuma taqadu naam atakwenda upande wa mtume sallallahu alaihi wasallam atawasal bihi atatawasal ila mtume sallallahu alaihi wasallam naam fi haqqi nafsi katika haki ya nafsi yake mtume sallallahu alaihi wasallam naam nasema kwa ile ana tawasul bi sira sana fi swali al-anbiya wal-awliya sana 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 al-anbiya wal-awliya wa ghayrihim ruya mepokea anna adama na kwamba nabii adam ala nabina alayhi afdalu sunnah sallam lamma iktarafa al-khati'a al-mufaya kosa al-mufaya kosa la kulo le mtu anakataza usile mtu yesterday ndugu ndani amotopata na kiu mtoko na njaa mtoko na hivi mtu yao tu msiukurubie. Iblis laanahu Allah wa wasemaatu hawa atahu. Kwa kujua kwamba huyu atastarehe itakuwa hana lolote. Yeye Iblis alikuwa muda na ibada. Anamwabudu Mwenyezi Mungu pamoja akachanganywa na kundi la malaika. Ile daraja aliofikia Iblis kachanganywa na malaika mpaka watu wengine wanasema kwamba ametatizika. Mbona hii Iblis alikuwa katika kundi la malaika? Si malaika Iblis. Iblis ni abul jin. Unafahamu? Kwa hiyo wanasema ulama huko mbinguni pahala dhiraa haipiti ile heka sujudu simu kama hiyo alikuwa akitoa baa sajida mbinguni bwana sio kwenye nyumba kwenye ukumbi kwa sababu kuna sehemu hadi ifiki dhiraa za mbinguni mbingu ni kubwa basi yeye anasujudu bali alikuwa wingi wa kusujudu sana lakini kadari maandiko huyo atakuwa muovu naudhu billahi min dhalik Mwenyezi Mungu atufishe leo na Uislamu na imani. Lakini mtu akizingatia kisa cha Iblisi ni kisa hatari sana. Takutisha kwamba imani haina dhamana. Kila wakati mtu ajimini na Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu. Na shari kubwa ni huyu Iblisi. Haya basi nabudi ana mali alipofanya kosa ndani ya pepo. Kale ya Rabb bwana. As'aluka bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Angalia bwana. Na kuomba kwa haki ya huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hala jamoni. Bala kumuona. Sasa kwa mgani kafanya hivi? Illa ma ghafartani. Na kuomba mimi unisamehe mimi. Vinginevyo basi toka mimi hivi kitu. Fakala ya Adamu. Mwenyezi Mungu kumwambia Subhanahu wa Ta'ala Mola Adam. Kaifa arafta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamma khluquhu? Vipi mmemjua Muhammad na mimi sikumuumba? Qala ya rab innaka akasema yeye bwana wangu hakika wewe lamma khalaqtani uliponiumba mimi biyadika kwa uwezo wako maki kwa mkono wako lakini kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu ana mkono wa nafakta fiya li ruhika ndio kanipulizia mimi roho yako yani roho si sote ndio Mwenyezi Mungu nimelipia sio kanipulizia roho yako rafa'tu ra'si lilinua kitu changu baada ya sote roho mimba nimezinduka ndio nimekuwa hai nimeinua kichwa changu faraaitu maktuban ala qaim al-arsh nikakuta pe maandiko katika nguzo ya arsh la ilaha illa allah muhammadur rasulullah hana mola basi kwa budo kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Allah na Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu faarafu annaka lam tudhif nikajua kwamba wewe hukutegemeza ila ismika kutegemeza katika jina lako illa ahabba alkhalqi ilayka illa aliyependeza mno viumbe kwako wewe kaja huyu ni kipenzi tu kwako faqala allah ta'ala sadaqta ya adam sema mwenyezi Mungu mtukufu umesema kweli innahu la ahabba alkhalqi ilayya hakika huyu ni mwenye kupendeza mno kwangu mimi katika viumbe vyumba sallallahu alaihi wasallam سألتني بحقي إن سألت بحقي يكون من يوم بحقي أنكي فقد غفرت لك لمكو سمعه بمن ولولا محمد لما خلقتك نفس محمد نسنك كوم بمن حديث موضوع مهابي تجلساتيو
sema hadithi maudhui. Fanya huyu kumbambo ndio chukua hadithi. Hadithi maudhui haramu kuitumia. Hadithi maudhui hata kuiandika haramu. Huyu mwanachuoni mkubwa huyu Muhammad ibn Ilan as-Siddiqi. Mfahamu? Huyu mwanachuoni mkubwa aitupa hadithi maudhui aitio hadithi maudhui maki hadithi ya uongo ya kuzuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sana wasema man kadhaba alayya mutahaddi man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maqadahu ala an-nar. Atakini zuilia mimi kwa maksudi. Anajua sawa maneno yanasema ni ya uongo alafu anamzuilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi aandae makalio yake katika moto. Na udhibillahi min dhalika. Lazima sijalie kukasema maneno ambayo hatuna hakika nayo kwamba umetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maksudi mtu akaamua kusema basi huyu mwanachuoni achukua hadithi maksudi ya uongo, hadithi maudhui itie mundani. Hii ni kitu inatabu kweli. Asante kwa kazi ndugu yetu sasa hizi sherehe. Hii ni kitu hii mwahabi inatabu sana. Na wale walikuwa wepesi kuchukua vitu kama hivyo kwenye mtandao papo bakatulika kwa ai kweli hadithi maudhui wawatizame wale watunzi wawajue. Wale wote tahadidi tahakiki wale tanqihi sijui kitu gani wawatizame. Kuna miji wahabi ndio imesonga sana katika vitabu vyetu hivi, vitabu vyote vyetu hivi vimesonga wahabi. Hatuki vyao hivi hivi vinavyozungukia kingi tukaende kwenye jamii ya salihina, wakiona zimepata sherehe na sherehe zote zimeikubali ile zasoni, wataingia mpaka kwenye zile sherehe wasikuwe makosa. Ah no, ule kufanya nao na khairi wao watakuharibu ile faida, basi ndio fani lipi hawana. Kwa hivyo tusikuwe hadhari. Haya, tuendelee kusema hadithi ya Bushara. Alafu umesema ndani ya sherehe. Walau la Muhammad ma khalaqtuka, lau si Muhammad singekuumba. Ndio wale waliosema Sheikh Yusuf bin Ismail Nabhani katika ile wasila ile wasila zake alisema nini? Bismillahi wa bihi badina. ولو بنى غيره شقينا يا حمد محمد هادينا وحبذا يا حبذا بسم الله وبه بنينا ولو بنى غيره شقينا يا حبذا محمد لولاه ما كنا ولا بقينا لو سئل انتم سلام تسينجي باقي سيس اسي ولا شوف اسي ما هو مشرك كم شركيشو من يزم شيخ يوسف بن اسماعيل نباني walimu mkubwa mwanachuoni mkubwa huyu ana tumbo za vitabu, vitabu vyenye nuru, vitabu vilokubalika vyenye baraka. Wewe unatunga taka karatasi moja alafu useme huyu mushiriki. Ukimwambia mtu mushiriki kama si mushiriki itakubidia wewe kauli hiyo. Ukimwambia mtu kafiri na si kafiri itakubidia wewe kauli hiyo. Mtu akimlaani mtu hastahiki laana ile, laana ya kwenda juu mbinguni, mbingu ikikataa haifunguki. Inashuka ardhini, ardhi ikikataa haifunguki, itamrudia msemaji. Na yule aliyokuwa kupewa na anaele kwa sasa somo mstari, itamrudia yeye yule aliyesema laana. Vitu vitatu hivi na la nne pia na unafiki. Mwambie mtu mnafiki. Achukua hadhari kwa kweli mtu mwambie. Na haya ambayo yako midomoni mwa watu wanasema kama kucheza. Kama maji hivi. Mwambie mzee mnafiki mkubwa. Nafiki mbaya bwana. Inna al-munafiqina fi dharki al-asfali min an-nar. Ndio mnafiki. Na maana mtu motoni chini huyo. Chukua hadhari sana maneno haya manne. Mwambie mtu kafiri, mnafiki, mushrik, shirikina ule. Na yeye mushrik ndio yuko mwambie shirikina sana. Chukua hadhari mwambie mwezi mshirikina. Chetu na yakini. Sio kukupokea habari, una yakini sana na wewe afanye shirikina kwa. Mwambie tena kwa lazima na hivyo ufanya sivyo. Sio mtu sio kafiri mpaka watu wakoni kweli hii ya kukufuru tu. Sio kauli ambayo inabidi kihitimali pengine hivi kama sehemu ya moyo wake. Kafiri kakukufuria kakufuru kweli ukai. Baya mtu achukua hadhari Muislamu. Wala si masuala. Yaani mambo ambayo mtu achukua hadhari kwa kweli. Atakuja kujiona ile Muislamu kumbe si Muislamu fahamu. Haya. Alafu katanya ndani hapa anasema wasabaka mtangulia fi adhkari haja katika dhikri zile haja hadithi wa Uthman, hadithi za Uthman ibn Hunayf huyu ndio Allah na dhakara Tabrani mtafrani hum Allah msema Allah sallallahu alayhi wasallam dhakara fi du'a mtume sallallahu alayhi wasallam ataja katika yake ni haki nabika wal anbiya alladhi min qabli eh mtume mwenyewe kwamba ni sababu haki nabika kwa haki ya mtume wako wal anbiya alladhi min qabli na kwa haki ya manabii walikuwa
ambao walikuwa kabla yangu mimi. Anamuomba Mwenyezi Mungu kwa haki ya nafsi. Yeye mwenyewe mtume kajitawasali na nafsi yake mwenyewe. Bihaki nabiika kwa haki ya nabii wangu ambaye ndio mimi ninazungumza naye Mwenyezi Mungu. Wa al-anbiya'i alladhina qabli. Na manabii kwa haki ya manabii walikuwa kabla yangu. Mtume mwenyewe katawasali. Sallallahu alaihi wasallam. Katawasali kwa nafsi yake mwenyewe na manabii waliotangulia kabla yake. Kutazama chini hapo tunasema pengine ni dhaifu. Aya wa dha'afu al-allamatu al-albani. Huyo kitaja mtu alama, wengine wanataja majina yao tu, alafu akimtaja huyu watataja rahimahullah, wengine haina haja kusema kumtakia rehema. Aona ah ni ndio Uislamu gani ndio tunafundisha mtu kufanya mambo gani? Mtaja wanazuoni wote watakia rehema. Kiongozi wanazuoni kwa kweli. Sawa, inaonesha kwamba huyu anamtakia rehema na atarahamu naye. Huyu hawa wengine hawa kama kwamba washatoa ndio Uislamu. Kwa nini hawarahamu? Mtu achunguze sana mambo haya. Tayeb. Wala farq, wala kuna farq bain dhikri tawassuli bain kutaja mtu atawassalu bika ya Allah. Walistiana na kutaka msaada, watashafi na kutaka nini maombezi, watawaji huyu na kuelekea. Eh? Yote tunaweza kutumia maneno haya. Ile kasida moja inasemaje? Laysa liwajhin yuqaddimuhu ghayra taha anta tukrimuhu. Yote bi qasdi anta ta'lamuhu bi rasulillahi wal badawi. Laysa liwajhin sina mimi uso kutambuliza au jaha ya kutambuliza kwa kwae ghaira taha anta tukrimu. Isipokuwa ni mtume wewe ndio utamkirimu. Mtu anatawasali na mtume sana kwa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Yoo ni kasrim anta ta'lamu. Basi nikirimu mimi wewe ndio unamjua mtume ni rasulillahi wal badawi. Sallallahu alaihi wasallam. Na nyingi basi bijahi taha rasul. Naona hiyo kwa jaha. Ndio maneno yote yanatumika kuleta kusema tashafa. Nimesoma hadithi kule yule aliyokuwa na mwana aliyokuwa macho yake kapoteza mambo atashafa. Hizi hadithi zimepita nyuma huko. Hai. Nimetangulia pia Sayyidina Omar na mitawasil Sayyidina al-Abbas radhiyallahu anhuma fi istisqai katika istisqai kutoka kwenye shezi wa mvua. Nabii mkuja anasema wasaha fi hadithi tawili imesika katika hadithi ile ndefu anna nasa hakika watu asabahum qahtun limewapata chaka yani ukame mwapata kwamba ukame maana yake mfua zimekatika mfua ikikatika basi nakuja janga la njaa nasallallahu alaihi wasallam fi zamani Umar katika zama za Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu fajaa rajul ila qabri an-nabi sallallahu alaihi wasallam kuna mtu akaja mpaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam فقال رسول الله يا رسول الله ايه mtume Mwenyezi Mungu anasikia pale tumesoma kwenye mzeo mtume kutuna salama anasikia akiwa kwa mbali anafikiri anajulishwa fulani na mtume salama bali kaburini anakusikia naam ndio akasema istasqi li ummatika takawanyeshezewe umako yule mtu anamwambia mtume sana kaburini kwangu takawaye ya rasul allah takawanyeshezewe umako fatahu fi nomi yule jamaa akajilibu katika usingizi wa akhbarahu akampa habari yule jamaa akajiwa na mtume sana msingizini. Mwenyezi Mungu atuoneshe bwana huyu mtu alikuwa hai tu kama kaburini ilikuwa kesho sipofufuliwa. Tunamtaja tu kila siku hapa na watu wanamuona kama kucheza manake labda tumposikia mbele. Fatahu fi nawm akamjia usingizini mtume sana habari akampa habari annahu yusqawna kwamba wao watanyeshezewa mvua fakana kadhalika ikawa hivyo hivyo. Haya. Nasema
وتشفع به لا تكب شفيوة نايكم توب الله سلم إلى ربه سبحانه وتعالى وإليكم يزيب ويتقفي فما ويلماك إنام تكفو ويالي لنفسي أمبيا دوا نفسيك لوالدي وزازبك ويلي لنفسي قد أمبيا نفسيك ولوالدي يكون هو قصير ولوالدي مانو هنا مو ولوالدي لا وزازبك ويلي بيا أمبيا دوا وأصحابه لا أصحاب ذاك ورفقي ذاك وأحبابي رفقي ذاك ومن أحسن إليه نولى من فجأة إنسانه كما كنا نمتلك فني إنسان لا يمسم سام بمبوك مبلوه بكم توب إلى سلام وسائر المسلمين لا تشغلي نوى سنموت ويا جتاهدا ويا جتاهدا نا جتاهدا وقولنا تل ويا جتاهدا سو أنت جتاهدا ويا جتاهدا نا جتاهدا نا جتاهدا في كثير دعاء فني وينجوا دوا على تدوا كوينجي ويا غتانم نا غنيمو ما كما تكبو فإنك بعد هذا الموقف أنا بهلابة الشريف بلقبة تقفه ويحمد الله محميني من يزمه سمى الحمد لله تعالى من تقفه يسميه هو مسميه سمى سبحان الله ويكبره ويكبره لم كبر أليت الله أكبر يهلله وليت تهليل لا إله إلا الله ويصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم سليه تومي ومن يزمه صلى الله عليه وسلم ويكثر من كل ذلك فني وينجي ويوتر كل مودة قالوا تالي فني كوينجي ثم يأتي روضة كشاري من روضة بين القبر والمنبر أبني بالا بين قبوري والمنبر يمتوم صلى الله عليه وسلم ويفيثل من الدعاء فيها أبا فني وينجي ولو فني دوا وينجي سانا لتدعاء يا قومي فقد روينا أن حقيقة مبكية في صحيحي البخاري ومسلم كذلك صحيح بيلي إمام البخاري ومسلم رحمه الله عن أبي هريرة رضي الله عنه فقال سيدنا أبي هريرة من يزمه من العرافي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي كان لم تكن من يزمه صلى الله عليه وسلم نعم ثم صلى الله عليه وسلم ما بين قبري ومنبري روضة من رياض الجنة بين قبري لانه لمنبري لانه لكنا نري روضة بستاني من رياض الجنة من قبل ما بستاني زبيبه سيسيبي بالي pamekwa zulia ya rangi maalum rangi ya kijani akhdar rangi green pamekwa pale alama maalum maana ana masafa sijui kama msikifuwa hapo ndani hapo sehemu moraba pamekwa square kutoka kwenye member makendo asili ya kibla pale kwenye member asili ya kibla kubwa pale kisha msikiti kuongezwa mbele kule sijui kama safu ngapi zinaongezeka mbele sijui ni tano ala kulli hal kisha hapa kaburi liko mimbari ndio hii hapo tayona mtu mimbari iko ndefu mimbari sio ndio mtume zangu ilikuwa mimbari mtume mwanzo kwa kigogo kisha atengeneza mimbari yake nyingine sio sema ndio sio mimbari kwa mimbari sio nyingine hii sabida hii ile ilikuwa kipande mwenyewe na ilikuwa kuna uwezekano kuhifadhi wengi mpaka leo ilikuwa kuna uwezekano ibaki mpaka leo ile hifadhi lakini hifadhi bali kila kitu chake kimeondoshwa nifadhi sehemu nyingine watu wanajua kumthamini mtume sana na salamu vitu vyake baada vitu vyake vikoombe turuti hivi karibu nimetolewa clip ya video katika simu wameamua matahafu ile kumbuni museum ya turuti kuweka wazi ndani ya Ramadhani watu waende katizame vitu vya mtume za salamu kile mba chake kofia yake kanzu yake kitu chake kitu chake sana na salamu kwenda ile kutizama tu unapata nuru au utasishike ndio kutizama tu bali mfano unaambia wale jamaa basi mimi sigusi tafuta kitu chote japo pressure please ya mimi nitoke na wale kama kuna vumbi lingine mfano au pepo pia pale alafu ujigonge kama rebound unaweza kiana mbili pepo kurudia wewe pia kutoka kwenye nguo yake au kofia yake au viatu vyake sadaona sana kwa kutizama tu kuna khair unapata na baraka sio tu kwenda kutizama bali ndio tu bwana mkubwa lazima ngiadhimie vishimu vya vitukuzwe wala si shiriki hata kifanya kuona vile ndio vyenye nini ndio hata kama fanya shiriki hakuna muislamu mwenye mbavu labda tujaini kasimu leo hata elekezo mpaka ni asifanye ujahili wake naam basi anasema ma baina kabri wa mimbari rawdatu min jannah baina ya kaburi langu na mimbari yangu hapo ni kustani mkono wa kustamaki ni peponi hapo
Kwa hivyo watu waombe hapo kwa namgusubu. Kuna kibiru mtu. Kwa masara utadondoshwa pembeni tu siku za Musim kama siku za Hija au siku za Umra ndani ya Ramadhani. Watu wengi na kuna watu wengine maana sijui na kuna lengo gani. Ushaingia, ushaswali, ushaomba, hataki kutoka. Na watu nje tena wanataka kuingia. Haifai kwenye mabumi, inakuwa ni khiana. Utaki mwenzio wapate, ahiba linasi, ma tuhibu linafsika. Wapendelea wenza watu linapendelea nafsi yao. Ushaingia, ushataraka, umeswali sunna mara kama mbili, umepata nyingine. Uona watu wanazidi, basi. Kisha mwenzio, na pengine ile nia yako nzuri ya kumfisha mwenzio, akaingia pale. Pengine aombe mambo ya kheri na wewe uchanganye kwa sababu ni sababu wewe ukumbisha mwezi wa ingie pale. Lakini hatuna fikira hizo sisi. Kila mtu anaona ndio shaingia kwa stoki chote hapo. Hapa mimi nitazuia mistoki mimi hapa. Namfanya nani shindano? Au mwingine unajiharibia wewe mwenyewe. Na sisi ndio tulivyo atusikize. Sehemu kama hizo tukufu ambazo ni finyu ndogo na watu wengi. Fanya ondoka. Mungu atakupa kwa makusudi yako kwa nia yako. Usitaki na nimekaa pale mibana saa nzima sikutoka. Ndoni, mzima tujumu mzima, pengine ujapate kichote. Kwa sababu ya upuzi uliofanya. Sasa kwa mtu haya mkamaa, kama hakusoma, hakukwenda kisasa, lazima asome. Na pia haitarajiwi, si lazima, naweza kasoma pia kafanya na makusudi mambo ya upuzi. Kwa ufupi haitaki kwenda ucha Mungu. Baada pia usha kusoma na ucha Mungu, ujio mama hapa, kuna wenzangu wanaenda kuja kwa kishu hapa. Sehemu hizi finyu kama hizi, hapa kwenye makamu Ibrahimu, kwenye Hajaril Aswad hizi ni sehemu finyu hizi gani mtu mmoja ashangae. Fika kwa salamu kuhusu fanya hivyo mbalua haraka haraka toka. Kisha mwenzio. Mbalua kwa ufupi tu, basi Mwenyezi Mungu atakupokelea na yote uliokuwa nayo moyoni. Kiondo kwamba nimesahau kumbe vifungo sio kujua ndani moyo wako. Kisha mwenzio atakupa haja zako bibi ni ndani. Sasa Hivyo hapo ni sehemu anasema rauta baina mimbari wa baina kabri wa mimbari rauqatu min riyadi janna. Wakati mna swala tajidi dua nyingi na kumsema Mtume sana bali in amkana alla yaj'ala salatu muddatan tumati illa fiha fa huwa qawla. Kwamba sijali sala yake hapo katika wakati wake illa fiha wa huwa qawla. Ila yeye kupana. Si swala kama kuna sala za faradhi hizi swali kwa nafasi hapo kwenye rauta. Anasema mambo ambayo ndani ya ardhi yatapingana fadhila tena usafi awal na fadhila za safu ya kwanza. Hapo umekaa kwenye roza. Kama kuna sala ndio kusali utasali hapo. Lakini kama sasa kuna nafasi je sio tuzeni sisi tu. Kama kuna nafasi kuna safu mbele ya kwanza basi bora uende kwenye safu ya kwanza. Ondoka kwenye roza. Naona sasa asiyefahamu asiyesoma tu na mimi baki hapa kwenye roza. Safi ya kwanza ina fadhila kubwa kwa dua ya Mtume za sala. Mwenyezi Mungu awatakie Mwenyezi Mungu arahamu. Mtume sana mkawatakie Mwenyezi Mungu arahamu wanaoswali safi ya kwanza na safi ya pili. Sasa kama unajua haya sasa mimi baki hapa hapa kwenye roza. Sasa mimi ni hukusoma. Lakini usajua safi kana kumbe ngio kwenye roza hapa ikiwa pana kimwa sala na kuna nafasi safi ya kwanza. Bora niende safi ya kwanza niondoke hapa kwenye roza. Ndio. Basi fanye. Basi hiyo ni bora. Mtu atakaye mbona unatoka sema mjinga. Anaondoka hapa ni zake kule mbele kwenye safu ya kwanza. Anaona mtu kwenye roza pale mtu ni bora hivyo basi. Na mambo mengine kama mtu kusoma ataona haiwezekani. Tayeb. Nafikiri na kuna dua nyingine ma baina baiti wa mimbari. Dua nyingine ma baina baiti wa mimbari, baina nyumba yangu na mimbari yangu. Na hapa kwenye kaburi lake ndio kwa nyumba yake. Hapa ndipo kwa Mtume sallam ilikuwa ndio nyumba ya Sayyidatuna Aisha. Maana Aisha alikuwa ndio nyumba yake. Kasi kwa Mtume sallam akimfanya ziara Mtume sallam mwenyewe mwanzo hata alikuwa hajitambi. Anajua yule mume wangu. Alipokuja kufa alipozikwa mbake vile vile anazuru ana kwa anaweza kwa kitoazi. Alipoje kuzikwa Sayyidina Umar, amemtaka Ibn Sayyidina Umar kwamba akifa azikwe pale, Sayyidina Aisha akakubali. Ndio alipozikwa Sayyidina Umar kwa sasa anasema nikiingia pale na kitanda. Kitanda kizuri kichwa changu. Tazama wale hapo wamezikwa pale. Kwa lakini hapo kwamba najua mimi hawa kwa nini ni kitanda. Ndio Aisha kwamba wale makaburini wanayaona ile kuko juu. Sasa hiyo hali.
wanaonyesha mikanda sasa, tazama watoto wako wamewaacha na mafundisho mazuri, wanaendelea na kufanya mambo mazuri. Na yule aliyokuwa kaacha sana mbaya na mbo shekhe, muone mmoja sana mbaya, tazama watu wako wafuasi wako wanaendeleza sera zako zile za ubaya, alafu na kisago wanapata. Na yule aliyokuwa kaacha mambo ya kheri, alafu anarehemewa na zile kupata starehe ndani ya kaburi ndani ya kaburi lake. Kwa hivyo alipokuwa akiingia mwanesha kijitanda baada ya kuzikwa Sayyidna Umar, kwa sababu ni ajnabii wake. Kwa hivyo riwaya nyingine inasema badala ya baina kabri ni baina badiliko, ni badala neno kabri kuna baiti, baina baiti wa mimbari rodha tu meri ya kijana, baina nyumba yangu na mimbari hapo katikati kuna rodha, kuna bustani miongoni mwa bustani za pepo. Ni pahala ambapo mujabu dua, mtu akienda hapo anajibiwa dua, aombe dua sana. Naam. Kusema kule kusema baina mimbari au baina baiti wa baina baiti au baina qabri wa mimbari rodha tumeliyojana, nasema kila kwa kusema maana au maana yake al-amalu fi dhalika al-makan, kufanya amali pahala hapo ukiwa kwenye hiyo rodha, yusilu li dhalika, inafikisha moja kwa moja amali zake, kama zinampeleka mtu zinamfikisha leo kumpeleka peponi. Wa fi nadhar wal aula ma qala Malik wa ghayru min baqahi ala dhahiri فينقل الى الجنه وليس كسائر الارض. فبيني سهم اللي بعدين سهم كيف اللي بعدين سهم كيف دول اسم المالك دول وليس كسائر الارض سو كما سهم يكين الارض بعدين ني كما ني سهم ambayo ni tukufu zaidi. Na nyuma tumepita tumesema pale alipozikwa mtume sallam, ile ni sehemu ashraf na tukufu zaidi, hakuna katika ardhi wala mbinguni bali mpaka arshi na kursi. Baada ya kuzikwa mtume pale ni patukufu zaidi pale. Tumesema darasa la pita. Au hiya min aljannati al-ana hakika sa. Au ni sehemu sasa ni pepo sasa, kwanza hivi sasa ni pepo ya peponi sasa pale mtu akija kwenye roga. Au itachukuliwa ile sehemu ipelekwe peponi. Mmoja kwanza anasema, yani mimbaka hii ala dhahiri fayunqalu ila jannati. Itapelekwa ichukuliwe ile sehemu ile, kwamba alisema aliposema roga tu milioni 5 kwamba ni bustani ndio kwa sababu pepo. Itachukuliwa ile ipelekwe peponi. Hiyo kwa leo. Au ile sehemu hivi sasa ni peponi sasa mtu akiingia pale. Hizo zote kwa ni za ulama. Au ya mina jannati al-an hakika tena hakika. Wenda mtamna anjo ambada bi asli dhari duniawiya. Jambo kwamba pale ukikaa mtu akiingia peponi hatokuwa na njaa wala hatokuwa na kiu. Je, ukikaa pale kisema sasa kama ni pepo hutopatwa na njaa na kiu? Ndio anasema nani? Wa in lam tamna'u al-ju'a. Jambo kwamba haitozuia njaa amala ki amali manaki bi asli dhari duniawiya, kwa sababu ya asli ya duniani mtu kigada kwa anafika wakati atasikia njaa, fika wakati atasikia kiu, na wakati ataumwa, na wakati atachoka, na wakati atakuwa hivi. Peponi hakuna yote, hakuna kuumwa, hakuna kusikia njaa na kiu wala kuchoka. Saa zote wewe uko mzima na afya yako na siha, hakuna makero, kuna tabu, kuna dhiki, hakuna hilo. Kuna hiyo leo usikubana usikubana usikubana, hakuna hiyo ndani ya pepo. Sasa je, hapo tukisema hichi ni kipande cha pepo, je, yatatukia haya? Haya haya lazima. Sawa, eh? Kwa sababu ni sehemu inapelekea aina tu ni fina, itakuwa kutoweka. Naam. Alafu akasema wa idha arada al-khuruja min al-Madina. Tutakomea hapo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu aturuzuku kumfanya ziara bwana mkubwa huyu sallallahu alaihi wasallam, si mara moja si mara mbili, aturuzuku kufanya ziara mara chungu mzima, na ajalie ziara ziwe makbula, na kila anayefanya ziara kuzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam azikubali ziara zao, aziwe ndio sababu ya kufutwa madhambi yao, na hiyo ndio sababu ya kusimulika kwao kuwa watu wema, na kila ambaye alikuwa hajaenda Mwenyezi Mungu ampeleke. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
والله ورسوله أعلم. وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى.